hata mimi naona mjambo Mungu atukuzwe. Mimi pia si jambo na wazazi wangu pia hawajambo. Na watoto pia tumesalimiana nao hapa jana. Sasa naomba nifanye kitu hapa. Nione na wapia na kina nani. Wakina mama mlioolewa, hebu simameni tuone. Umeshawahi kushukuru Mungu kwa kuwapatia waume? Haidi. Wakina mama walioolewa tuone. Mesha mshukuru Mungu kwa kuwapatia wake. Haya kaeni. Wale akili sana. Hawajafika wengine, wanakujaga mchana ili wasikilize wanaume. Basi kabla tujaanza somo, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kutupatia nafasi hii nzuri ya kuketi hivi miguuni pako. Tunakuomba Baba, Roho wako Mtakatifu akamwagwe kwa wingi mioyoni mwetu, ili kila neno tunalolisikia linalotoka kwako likawe mbegu njema itakayoota na kuzaa matunda ya wokovu. Karibu mahali hapa kwa jina la Yesu, amina. Baada ya kuona namna gani tupo sane na kwamba ni mambo gani hatutakiwi kuyafanya tukiwa katika hali ya uchumba, tuligusia kwamba katika hali ya uchumba hatutakiwi kufanya miradi pamoja. Mnanunua miradi, mnanunua viwanja, mnafanya biashara. Hayo ni mambo mnayotakiwa kuyafanya baada ya kuoana. Sasa kijana wa kiume au binti, hili somo linakuhusu binti ambaye hujaolewa na mama uliyeolewa. Kwamba kwani wewe umeolewa sawa, lakini pale wewe unatakiwa kuishije? Kwani wewe kwa mumeo wajibu wako nini? Unajua, nimezoea kufundisha ya kwamba ndoa ni kama magari barabarani. Kila gari huwa linapita upande wake. Na ili magari yagongane, basi kuna mmoja kaacha njia yake kapita ya mwenzake, lazima ajali inatokea. Lakini kila mtu akipita njia yake, watu wa Mungu, barabarani huwa tunaendesha na tunapungiana mikono, tunapigiana honi. Ukitaka kupita kwa mwenzako unamuomba, unamuuliza salama nipite. Kuna madereva wehu, atakudanganya. Kuna wengine anakuambia usipite. Na mara nyingi driver wa mbele anamwambia usipite, madereva wengine anasema mimi napita tu hapo, mimi napita. Ajali inatokea. Na ukishapita upande wa mwenzako, hauendeshi kule kule. Ukishapita upande wa mwenzako, unarudi tena upande wako, mnaendesha kwa usalama. Kadhalika na kwenye ndoa, watu wa Mungu, hatupaswi kugombana sisi tulio watoto wa Mungu ndani ya familia. Kila mtu apite upande wake na amani itakuja. Wajibu wa mke kwa mumewe. Barabara ya mwanamke anayopaswa kuipita yenyewe inaitwa utii. Ili mama uishi kwa furaha nyumbani, unatakiwa upite kwenye barabara inayoitwa utii, utii, utii. Waefeso 5:22 tunalifahamu, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Wakolosai 3:18, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Petro 1:3, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu
ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Kuna wanawake miaka na miaka wanasali peke yao, waume zao hawapo. Shida ni wewe mama. Haoni huyo Mungu wako, hamuoni huyo Yesu wako. Kama mwanamke kanaenda kwaya, hajapika nyumbani, hajafanya kazi, amewahi kwaya. Mume akirudi, mama fulani, sasa mbona chakula mna? Ujue mimi nilikuwa hapo kwaya. Nimesema kabla hujatuimbia sisi, imbia mumeo na wanao. Na namna ya kuimbia mumeo na wanao wakufaidi, fanya majukumu yako. Unaenda kila kitu kiko sawa nyumbani. Ukisoma fungu la 33 wa Efeso 5:33, anasema maneno haya: lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake. Hilo silo ninalotaka, hilo na spare mpaka mchana. Ninayotaka ni hii sehemu ya pili: wala mke asikose kumstahi mumewe. Ndoa haiendi kama mwanamke hana staa kwa mumewe, haiendi. Mwanaume tafsiri yake kwamba mke wangu ananipenda ni tofauti na tafsiri yetu sisi wanawake. Tafsiri ya mwanaume ya kwamba mke wangu mimi ananipenda ni pale mke atakapomheshimu, atakapokuwa na adabu kwake, atakapomtii. Hiyo ndio tafsiri ya upendo ya mwanaume. Ah, mke wangu mimi ananipenda bwana. Lakini ni kwa vile anamheshimu. Yaani ile heshima ndani ya mwanaume, kuna ego. Ndani yake kuna utawala mwanaume yeyote. Yaani hata kama mwanamume kafupi kama Zakayo, alafu wewe mwanamke bonge tolu kama sijui kama Goliati, unabaki kuwa mwanamke na yeye anabaki kuwa mwanaume. Ndivyo Mungu alivyoumba. Amewaumba wao kuwa watawala, kuwa viongozi wanaume. Kwa hiyo mwanamke ukitamani kujitutumua na wewe ndani ya nyumba, kutakuwa na mafahali wawili. Na Waswahili wanasemaje? Mafahali wawili hawakai namna gani? Zizi moja. Mwanaume akisema hivi wewe unasema vile. Yaani kila anachosema mumeo unapinga. Unajua kuna wanawake hawajui kama wao sio watii. Mwaka huu nimeona kwamba mke wangu njugumawe zinalipa. Nimeangalia huko na rafiki yangu amelima njugumawe zimemlipa. Amna, njugumawe zinalipa nini? Tulimapo mahindi tuliozoea tu. Baba, wanaume wao wapendi maneno. Kwa hiyo wanaume wengi hawapendi maneno. Ndivyo alivyo. Anakuacha mlime hayo mahindi. Na wewe unafikiri umepatia? Kwa hiyo unaishi unavyotaka wewe, sio vile mume wako anavyotaka. Na kwa sababu hataki ugomvi, wao hawana maneno mengi, anakuacha uishi vile unavyotaka. Uko ndani ya nyumba, ni mke wa mtu, lakini unaishi unavyotaka wewe, sio anavyotaka mumeo. Anakuacha tu, maneno ya nini? Narudia, niligusia hapa. Familia yoyote ambayo mama ndiye ana kauli, watoto huwa wanaharibika. Wanawake wenzangu, watoto wanapataga baraka kutoka kwa baba yao. Baba anabariki uzao wake, anautamkia. Wale wa mama watu wazima kama mimi, ambao watoto wameoa na kuolewa, wana kazi, na umewapa sumu nyingi watoto wako, wanamchukia baba yao. Unafunga tu vitenge na makoti hayaji na suruali, hakuna shida. Unalaani uzao wako. Mama, ukipokea vitenge wakumbushe. Lakini baba yenu kumshoniaga makoti tu ya vitenge hivi, mumletee kabisa makoti wanangu. Tengeneza ili watoto wako wapate baraka. Akina mama, wakina baba wengi, kwa sababu wao hawasemi, wengi sana wanaumia kwenye familia. Na nataka nikuhakikishie, mwanaume alivyoumbwa, kama akili yake haijatulia, hawezi kutafuta. Akili ya mwanaume inataka utulivu. Akishakuwa na utulivu ndio anaweza kulima, anaweza kufanya biashara. Lakini ukimsumbua kila siku, akili yake haikai. Iko hivi, ubongo wa mwanaume umeumbwa ni boxi, kila boxi linajitegemea. Ila wanawake, hili limeungana na hili, yote yameungana. Kwa maneno mengine, akili ya mwanamke iko hivi, yani akili ya mwanamke inachemka hivi. Ndivyo tulivyoumbwa na Mungu. Na ndio maana ametuumba hivyo,
ili tuwe wasaidizi. Sasa ndio anasema nenda kamsaidie huyu mwanaume. Na wewe umsaidii, unamkandamiza kila siku baba wa watu. Hana raha. Unamkandamiza nje, unamkandamiza na chumbani. Paka andike barua tena upya. Na ni mkewe, na ni neno la Mungu. Kuna wanaume wanateseka. Usiku kwao ni mrefu na mke anaye. Shindwa kwa jina la Yesu. Unamtesaje mtoto wa mwanamke mwenzio? Mbona usimpe raha akafurahi? Mpe raha mtoto wa mwenzio. Utii ni barabara ambayo mke anapaswa kuipita katika ndoa yake. Kwa hiyo wajibu ulio mkubwa wa mwanamke ni kwenda kutii mumeo. Ni kweli kuna mambo anayaleta, lakini unaona hili wewe kwa sababu wanawake tuna milango sita ya fahamu. Ule mlango wa sita unafanya kazi vizuri sana. Sana. Kwa hiyo mume wako anaweza kaleta agenda, alafu wewe ukasita bila sababu. Ni ule mlango wako wa sita. Sasa usimvamie. Ukimvamia anavaa gamba lile la utawala. Kwa sababu akikukubalia atakuwa amekukubalia wewe mwanamke. Hatwendi hivyo. Unaachana na yeye kabisa. Pale unakubali, ah ndio hivyo sawa. Mmekaa wawili, mmemaliza shughuli, mmefanya ibada. Ibada jamani nyumbani ndio ya kwanza, mmefanya ibada. Ukampa chakula akala, alafu ukampa tena akala. Hey, wanaume wanapenda hiyo. Kula mara mbili mbili wanapenda. Nye vijana mnacheka nini? Nye. Baba zenu wakilaga pale mezani huwa hawashibi. Chumbani tunawawekeaga chakula ndio maana yake. Sasa nye mnacheka nini? Vitoto hivi vinaelewa haraka, kumbe sio sisi tunakosema huko. Waone. Wajibu wa pili wa mwanamke mimi ni kuwa msaidizi katika mambo yote kwa mume wangu. Mwanzo 2:18, nalipenda hili fungu. Hili fungu la Mwanzo 2:18 linaeleza mambo mawili. Kwamba si vyema mtu awe peke yake, ni kweli kwamba awe na mwenzi. Lakini hili fungu linasema si vyema mwanadamu awe bila msaidizi Roho Mtakatifu. Si vyema mwanadamu awe peke yake. Bwana Yesu anasema nitakufanyia msaidizi. Nitawaletea msaidizi. Kweli mimi naondoka, lakini msaidizi anakuja. Mama, ukitaka uwe msaidizi kweli wa mumeo, ruhusu yule msaidizi Bwana Yesu aliyemsema aje kwako. Wanawake, nimesema tunafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Na wewe ni msaidizi wa mume wako. Sasa swali, unamsaidiaga nini mumeo? Umeshawaza unamsaidia nini au unapaswa kumsaidia nini? Wengine atasema kupika ugali. Hivi kweli Mungu aniumbe mimi anipeleke kwa ulio ili tu nikapike? Inawezekana? Eti nikafue, mwenyewe hawezi kufua? Eti nikadeki nyumba yake? Kweli? Hapana. Tunasaidia nini waume zetu? Tunasaidia waume zetu kuaksi tabia ya Mungu. Wadumu wakiangalia msalaba. Kazi yangu niko huku nyuma ni kumsaidia huyu mwanaume kwa tabia yangu njema, kwa maombi yangu, kwa ushauri wangu, ili mume wangu akaze macho msalabani, ili amuangalie Yesu, ili apate aaksi tabia ya mbinguni. Mwanaume ambaye anaaksi tabia ya Yesu, mke wake hana namna, ataaksi tabia ya mumewe ambayo ya Yesu, na watoto wao wataaksi tabia ya Yesu. Kinyume na hapo, kama baba anaaksi tabia ya shetani, ina maana ule ushetani na mke wake anaambukizwa. Na watoto wenu ndio kabisa, ndio unaona familia nyingi wa baba na wa mama wapo kanisani, watoto hawana mpango na kanisa. Kwa sababu vile mnavyokuja kanisani, huo sio Ukristo. Ukristo ni mtindo wa maisha, ni maisha yako ya kila siku. Na tunalea watoto sio kwa kuwaambia, watoto wanajifunza kwa kuona. Ndio maana hata walimu wanashauriwa wafundishe na vitendea kazi na vitendo. Sasa ni kweli mama mhubiri kama mimi, lakini kule nyumbani siishi hivi. Watoto wangu wanaaksi ile tabia yangu halisi.
na hivyo napoteza watoto. Mama, unatakiwa kusaidia mumeo. Msaidie mume wako adumu kuwa Mkristo. Mume wangu, hatujapata kitu, mbona zaka sioni bahasha? Mume wangu, bahasha hii tuweke. Hamisina. Hapana baba, zile tusile ni laana, tusile mume wangu. Lazima tumrudishie Mungu, Mungu atatutunza. Tutoe tu hiyo hiyo, tutoe tu. Hapo ndio usaidizi wenyewe. Lakini namba mbili, wanawake wanapaswa kusaidia waume zao. Waume zao kuwatengenezea uzao. Fahari ya mtu ni aina ya watoto alionao. Mama yuko pale kumsaidia mumewe ili amtengenezee uzao bora wenye kumcha Mungu. Hiyo kazi mama ndiye anaweza. Nikiona mimi mama anamwambia mtoto wake, lionapo kwanza lione, njoo kwanza na kwenzi. Hujui unachofanya. Hujui huyo mtoto anakuwa nani. Hujui. Unatakiwa kumlea kwa kunyenyekea, tutajifunza malezi ya watoto. Mama, kama una watoto wasio na maana, ni wewe ulihusika zaidi. Hata kama baba amehusika, lakini mama umehusika zaidi. Kwenye Biblia nimefundishwa mimi sana malezi. Na mama yake Musa, Yokebed, amenifundisha malezi. Saidia mume wako awe na uzao bora wenye kumcha Mungu. Wakati fulani nikiwa na watoto wawili, tulipokuwa na watoto wawili, siku moja nilijikuta nimeropoka kwa mume wangu. Nikuropoka kwa sababu sikupanga. Nilijikuta nimesema. Nimefurahi mpaka nikasema. Nikamwambia mume wangu, upendo unaonipenda, mimi siwezi kukulipa. Ila nitakutengenezea uzao kwa msaada wa mbinguni mpaka utafurahi. Mwaka juzi amenikumbusha, mama, Mungu akubariki. Uliniambia haya maneno. Nilikwambia nini? Akanikumbusha, mimi nilishasahau. Niwaambieni kitu, nimemuonesha jana mchungaji ni wewe. Mume wangu mimi ananiita mtumishi wa Mungu. Mimi sio mke tu wa ulio kila dakika, hapana. Mume wangu anatambua kwamba mimi ni nani? Mtumishi wa Mungu. Na hiyo inanifariji hata mtu mwingine yeyote asipojua. Maadamu ninaye kaa naye, ninaye lala naye na kujifunika shuka moja, anajua mimi ni mtumishi wa Mungu, inanitosha. Ndio maana nikasema, ruhusu kwanza familia yako ikufaidi. Tuliambiwa tuanze wapi kazi? Yerusalemu. Baada ya Yerusalemu naenda wapi? Wapi? Uyahudi. Makanisa ya Adventista wa Sabato yote nazunguka. Tena wapi? Samaria ndiko huko naenda, hata nimetokea huko ndio nikaja hapa. Nimetokea Samaria. Na mwisho wote wa nchi. Mama, wewe ni wa thamani sana. Acha kutembea na kujiona wewe duni. Haijalishi kusoma, haijalishi una hela. Wewe ni wa thamani, Mungu amekuona na kujua. Akakupa jukumu kubwa la kulea mumeo na watoto. Anajua unaweza. Simama. Mtengenezee mumeo uzao. Wewe ndio ulibeba miezi 9. Wewe ndio umemnyonyesha. Ile miaka ya mwanzo yote unaye wewe. Akisema njaa inaniuma ni wewe. Akiumwa anakimbia kwako. Mama, tengeneza uzao wa mumeo. Namba 3, saidia mumeo ainuke kiuchumi. Kwa kuwa mwanaume anafanya jambo moja kwa wakati, wanawake sisi ni wazuri kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Mengi. Si nimewaambia mimi, naenda shamba, nafanya hivi, nafanya vile. Yote yanaenda kwa wakati mmoja. Sasa wewe mama, mzidi mumeo kwanza mipango, mzidi. Angalia fursa. Unajua wanaume miongoni mwa vitu vinavyowafanya wanakufa mapema, wao hawajamiani. Wao hawasocialize. Kusocialize. Yani kuchanganyikana na jamii hivi. Sasa sisi wanawake tunaweza. Kwa hiyo mwanamke, unajua kwamba hapa tulipo ni kitu gani, naweza kufanya biashara gani ikatoka. Shirikisha sasa mumeo. Msaidie mumeo ainuke kiuchumi. Wanawake wengi, sio wote, ila wengi, akipata pesa yake, yake na ya mumewe nayo anafanyaje? Anaitaka. Hamtaendelea mama, hamtaendelea. Ukitaka muendelee,
tano ya kwako, kumi ya mumeo, zinakuwa 15 tayari. Vile vitu vidogo vidogo, vile vidogo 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 vidogo, vile ni vya wamama, fanya. Fanya, msaidie mumeo. Hapa nikiwaambia wanaume, samahani wanaume, labda amsifanye. Vueni soksi. Kuna mwanaume vidole vinachungulia kama kaliwa na panya. Na ana mkewe nyumbani. Na mwanamke akiambiwa walioolewa wasimame, yeye wa kwanza anasimama. Hajui hata mumewe leo alivaa nguo gani, haimuhusu. Haimuhusu mumewe nguo ile ya mwanandani inafananaje, haimuhusu. Wamama, hivyo ni vitu vya wamama. Saidia mume wako wainuke kiuchumi. Angalia fursa, msaidie. Wanaume kama hawana hela, uwa wakali wakali. Yani unatakiwa ujue kwamba mwanaume kama hana hela, ukiona mkali mkali ujue hana hela. Nenda naye pole. Ukiona unamuuliza jambo anajibu mkato mkato, hana hela. Nenda pole. Ndio nawaambia wamama, kama mume wako ana waleti, ameenda kuoga, chukua ile waleti yake, fungua, chungulia ndani. Mwanaume mzima na suruali kuna 1,500 tu. Na wewe umeuza karanga zako, una 20,000 vyako. Kwa nini usimwekee hata ile 10,000 nyekundu? Mwekee kimya kimya, rudisha pochi. Wanaume wamesema, nirudie hiyo point. Ameenda kuoga, ameweka suruali yake. Kama hata hana wallet mwanaume, si wengine wanaweka tu kwenye mifuko kawaida. Sasa unaangalia, unatoa ni kitambaa cha mkono, unatoa huku ni tishu, na shilingi 2,000 mwanaume 3,000. Na wewe umecheza vikoba vyako ndio umevunja. Hela wala si nyingi. Umepata tu labda 150,000. Sasa 150,000 nayo ni hela gani? We unaonaje, yani siri siri, ukachukua yale mekundu mekundu yale ukayaingiza kwenye mfuko wa suruali wa mumeo kimya kimya. Anatoka nyumbani anajua ana nauli tu. Anapoenda kutoa nauli, nini hiki? Mahela. Anasema, lo, yule mwanamke Mungu ambariki. Asante Mungu kwa mke kama yule. Lakini pesa unazo, mumeo hana, mume wako ananyongonyea tu. Wakina mama, mwanaume hajaumbwa kufanya vitu vidogo vidogo. Mwanaume ameumbwa kufanya mambo makubwa. Wale wanawake ambao anamwambia tu mumewe, hatuna mchele, hatuna mafuta, hatuna kitunguu, unilete hapo na nyanya, sina chumvi. Akili ya mwanaume inadumaa, anawaza hapa hapa hapa. Mwambie hivyo kwamba ana usafiri. Unaweza sio vibaya ukamwandikia orodha akakuletee. Lakini sio kwamba yani wewe hela huna, yani wewe unamtegemea mumeo kila kitu. Hivyo hamtaendelea wa mama. Usimtegemee kila kitu. Unasomaje katika Mithali 31 kuanzia fungu la 10? Mwanamke mwema hujifunga nguvu kiunoni kama mshipa, kama mshipi. Anasema huona kama bidhaa yake ina faida. Huleta chakula chake kutoka mbali. Hutia mikono yake katika kusokota. Yani mwanamke mwema ni kwa maneno mengine ni mjasiriamali. Ni kweli unaenda kazini, lakini pochi yako imebeba vidude vidogo vidogo vya wamama vile vya kuwauzia. Sio hela nyingi mwenzio, 3,000 tu. Wengine wanauza 4,000, mimi nauza tu 3,000. Unajikuta hapo umepata faida 500 na ile faida 500. Nimewambia mimi nauza soya. Soya moja napata faida 300 mpaka 400. Nikishaziuza 10, si nina 3,000 au nina 4,000.
na watu hawanunui moja maana wanajua ni tamu na ina faida mwilini, ina save budget, muda wa kupika. Kwa hiyo unakuta unauza kwa siku 20. Ukiuza 20 una 6,000, una 7,000, una 8,000. Na kwa kufanya hivyo mtajikuta mnaishi kwa furaha. Nataka niwaambie watu wa Mungu, maisha ya umasikini ni maisha mabaya yanayofanya watu hawacheki nyumbani. Hivi unachekaje wewe wakati hata maharage ya kuchemsha ya watoto huna? Unaweza ukamwambia mumeo, karibu mume wangu jikoni kule paka kalala. Kwetu watu nasema paka kalala. Inawezekana? Wale wenye malavidavi ni wale ambao mambo yamekaa. Sawa, jikoni unajua chakula kipo, nitampa hivyo. Kwa hiyo mwanamke, saidia mumeo. Msaidie mumeo. Akupende. Wanaume hawana uwezo wa kupenda. Na ndio maana Mungu alimwambia, Mungu amemwambia mwanaume penda. Yaani mnavyowaona hivi uwezo wa kupenda hawana. Ndio maana kakita kamrembo hapa macho. Ndivyo hivyo. Sasa Mungu amemuumba mwanamke, anamwambia nenda kamsaidie huyu jamaa. Kamsaidie ili akupende wewe tu. Huo uwezo sisi wanawake tunao. Wakufanya hawa waume watupende sisi tu. Sisi ndio tunaweza. Ile tabia yako mama ya uso mrefu mrefu ile, wanaume huwa wawezani nayo. Wanaume wanawezana na mwanamke anayekunjua uso. Mwanaume anayetabasamu. Mwanamke anayetabasamu. Mwanamke anayeonekana vizuri. Kwa hiyo saidia mumeo akupende kwa wewe kujibembeleza kwake. Somo hili halitaisha, sio neno. Nitarudia kesho, nitarudia mchana ili yani nitaendelea nalo siku rudia imeni. Nimesema mwanaume anafanya jambo moja kwa wakati mmoja. Wakati mwanaume anaposa, aliingia kwenye ubongo wake kwenye boxi lile la mahusiano. Akili yake yote mahusiano. Na ndio sasa unaona ni message anapiga simu, wale sisi wa barua wa enzi zile za barua, ni barua tu. Mimi nina boxi la barua nyumbani. Kiboxi kimejaa barua. Kwa sababu nilikuwa mchumba wake akiwa Uingereza. Kila wiki napata barua moja. Nimezitunza. Na nilizipa namba. Yaani zile barua zina namba. Kuna moja nimeiandika pale juu the sweetest. Yaani aliandika maneno matamu na huwa namkumbusha kwamba jamaa yangu ulikuwa mkweli, ulikuwa unidanganyi. Sasa angalia mwanaume anapooa, wamama nyinyi mnafahamu. Akitoka kwenye lile boxi, anakutumia message vile vile. Anakupigia simu vile vile. Unajua kilichotokea? Je, hakupendi? Hapana, anakupenda sana. Ila kilichotokea, amehama kwenye lile boxi. Ameingia kwenye boxi jingine la uchumi ili wewe uishi vizuri na watoto wako. Kwa hiyo kule hayupo. Sasa mke msaidizi, wewe ndio unamchombeza. Unamchombeza. Sawa? Yaani wewe ndio unachochea sasa ule upendo. Unauchochea. Visimu vipo. Wewe kweli mama hata vocha una na kiswaswadu chako hicho. Kumtumia message mumeo. Nimekukumbuka baba, nimekuombea. Anakumbuka kumbe nina mke. Mara nyingine mimi wangu namchezeaga, nachukua simu napiga tu. Akipokea namwambia hello, nilitaka nikusikie na kata. Yaani wewe sasa ndio unafanya nini? Unachochea. Tangu amerudi ni masaa mawili, mchungaji anaandaa tu masomo. Yuko tu kwenye kompyuta. Unaenda unatabasamu. Jamani, naionea wivu hii kompyuta. Wewe unaipakata muda wote. Nipakate na mimi kidogo. Yaani unachochea tu. Na moto wenu wa upendo nyumbani unawaka, anaweza mama. Haya, dakika zangu zimeenda. Kila mwanaume aliyefanikiwa nyuma yake yupo nani? Mwanamke. Na huyo mwanamke anaanzia mwanamke mama. Wewe cheza na huyo mwanao, mnamlea ovyo ovyo, hujui unachofanya. Mama, kila mwanaume aliyefanikiwa
Joshua yuko pale, alifanikishwa na mwanamke mama yake. Kutoka huyo mama yake, sasa hivi akampasia mama yake mwingine. Yule mrembo yuko pale, anamlea yule kijana. Mhubiri yuko pale, analelewa, amelelewa na mama yake, sasa analelewa na yule mrembo, binti yangu. Anamlea, anampa raha ili akisimama asiwe nani, asiwe na mashaka, awe na amani. Akina mama, sisi ni walezi. Wajibu wa tatu ni wajibu wa mwanamke kumridhisha mumewe. Mithali 5:15 utasoma mpaka 18. Unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Anauliza, je, chemchemi yako itawanyike mbali? Isiwe, anasema iwe yako peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Nawe umfurahie mke wa ujana wako, ni paa apendezae na ayala. Anasema maziwa yake mawili ya kutosha siku zote. Sasa we mama, unajiweka mchafu mchafu, yani mchafu mchafu. Nguo unazo lakini mpaka uvae 5-6. Likanga lingine tenge linaburuza kwa huku, lingine umeliweka begani kwa raha zako. Wakorinto wa kwanza 7:3-4. Biblia inasema mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Mke hana amri juu ya mwili wake. Sina amri juu ya huu mwili bali mume wangu ana amri nao. We kabula, umeelewa? Umeelewa? Huo mwili huna amri nao. Acha mume wako akufurahie. Wajibu wa nne ni kumfariji mumewe. Mwanaume mume anahitaji faraja kutoka kwa mkewe katika kila jambo. Tunasoma Mwanzo 24 na fungu la 67. Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtoa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafaridika kwa ajili ya kufa kwa mama yake. Wanawake sisi tunajua faraja. Fariji mumeo. Amefanya biashara imeharibika. Pole mume wangu. Mungu wetu ni mwaminifu. Atatupatia tena. Mimi nilijua tu. Mtu akija kununua unamuongeza. Haya, kiko wapi sasa? Hata kama ulimshauri akang'ang'ania. Mke mwema harudi kumsimanga mumewe. Mume wako amefukuzwa kazi. Mume wangu, ujui, uwezi kujua Mungu amekuepusha na nini pale kazini. Mungu wetu tunayemwabudu na kumtumikia ni mwaminifu. Atakupatia kazi nyingine. Kwa sababu akifanikiwa yeye, wewe ndio umefanikiwa. Mume wako anaumwa. Yaani huo ugonjwa huo, mjomba wake na mama angu alikufaga huo huo. Kwa hiyo una maana na yeye atakufa, si ndio? Ni kweli mmeenda hospitali 2-3. Mwambie yupo tabibu mkuu asiyeshindwa, Yesu mwana wa Mungu. Ngoja nikuombee mume wangu utapona. Ngoja nikuombee mume wangu utapona. Faraja ya mke inafanya mume apone haraka. Kama ambavyo faraja ya mume inafanya mke apone haraka. Na wanaume wengi. Aya, ngoja kwanza naongea na wanawake. Yenu inakuja. Mke wa Ayubu alishindwa mwenzetu. Ayubu 2:9. Ndipo mke wa Ayubu akamwambia, "Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?" Nimesoma Ayubu 2:9. Umkufuru Mungu ukafe. Mke wa Ayubu alivumilia, alishindwa. Aliona mume wake anateseka. Wanawake tunapaswa kuwa washauri, tunapaswa kuwa wafariji wa waume zetu. Lakini wajibu wa tano ni kumfanya mume aheshimike katika jamii. Ni wajibu wa mke kufanya mume wake aheshimike. Tunasoma Mithali 31 na fungu la 23. Mume wake hujulikana malangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi. Yaani hata wale wanaume watu wazima wale, kijana huyu aliyeoa mke mwenye akili zenye akili, wale wanaume watu wazima wanakaa naye.
Mfanye mume wako aheshimike. Kuna wanawake wanafanya waume zao wanadharaulika. Wakitafuta cha kubimbi Mbeya msengenyaji ni wewe hapo. Wakitafuta mama ambaye watoto wake wanakula kula kwa watu, upiki kwa wakati, ni wewe watoto wako. Wakitafuta watoto wachafu kuliko wote, ni wakwako wanapaka makamasi hivi. Makamasi ya kumbapa huko. Ni watoto wako. Watoto ambao hawajui kuoga, yani wanaoga siku kwa wiki mara mbili, ni wakwako. Wanavaa nguo hiyo hiyo kwa wiki, ni watoto wako. Mama mkopaji ni wewe. Mfanye mume wako aheshimike kwa tabia yako. Wajibu wa sita ni kuwa mshauri bora. Dakika zangu sasa zimeenda, namalizia hili tu. Kuwa mshauri bora wa mumeo. Katika Biblia kuna mfano wa mwanamke ambaye hakuwa mshauri bora. Katika Wafalme wa kwanza 21:7 tunakutana na mwanamke anayeitwa Yezebeli, mke wa mfalme Ahabu. Ahabu alipopenda shamba la Naboth, akatamani liwe lake, alipombembeleza muuzie, alipokataa, mke wake akamwambia, akamshauri, kwani nani anatawala, si ni wewe? Akaenda akafanya mpango, akamuua Naboth, akarudi kwa mumewe akamwambia, haya amka, amka ukatamalaki lile shamba. Mshauri mume wako vizuri ili muendelee. Mshauri mume wako vizuri. Watu wa Mungu, wanawake tunapaswa kuwa washauri bora wa waume zetu. Unaona mwanaume amerudi nyumbani, ametoka baraza la kanisa, alafu anakusimulia mambo ya baraza, anamkongota makwenzi mchungaji au yule mwenyekiti wa baraza, na wewe unachangia. Hiyo ni laana, unaikaribisha nyumbani. Kataa. Mshauri kwamba, mume wangu, kwani neno la Mungu linasemaje? Kanuni yetu kwani inasemaje juu ya hilo? Mngeangalia kanuni na sio hivyo. Tuwe washauri kwao. Tutaendelea mchana, alafu yakiisha ndipo sasa nitahamia kwa wale wenzetu. Leo hata maombi, hata maswali hakuna kwa sababu ya muda. Tusimame tuombe na Mungu ayafanye maneno haya kuwa mbegu njema mioyoni mwetu kwa jina la Yesu. Kimbia kijana wangu njoo uombe. Kimbia mwanangu njoo omba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa rehema zako na pendo lako la pekee. Umekuwa nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka masaji yako, tukuzwe sana. Tusaidie tujifunze kupata kuweka katika maisha yetu yafanyie kazi. Wabariki mama wote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Apewe sifa. Haleluya. Habarini za asubuhi. Ongereni kwa kipindi kilichopita na mama Urio, Mungu akubariki sana. Niwakaribishe tena kwenye kipindi kingine cha mafundisho makuu, ambapo tunaendelea kuendelea na mwendelezo wa karama ya unabii na roho ya unabii, jinsi ambavyo Mungu anahitaji tufanye.